Hello Tanzania, hello ladies and gentlemen. Mimi ni REBYNIYM, Lastborn wa taifa, na hii ni Rascol TV. Leo ningependa kujitambulisha as a new presenter wa Rascol TV chini ya CEO Rascol Medi. Nitakuwa nawe kwenye vipindi tofauti tofauti. Nikikupa kile ambacho unatakiwa kupewa. Nikikupa taarifa muhimu unazotakiwa kupata. Mimi kama malkia wa nguvu najiunga na Rascol TV. Itaupiga mwingi sana. Mwingi sana. Ushindi so, wewe tu. Lakini enjoy, yani utaenjoy, utakaa sehemu utasema kweli nawapa big up Rascol TV. Hii nipende kukukumbusha usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote za REBYNIYM na taarifa zote za Rascol TV. Kikubwa zaidi ulike, ucomment ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Asante. I'm a new presenter and new girl Lastborn. Thank you for your time. Usisahau kuangalia Rascol TV. Shout out to you, big up sana. Goodbye. Mwana wapenda.